pas toi. Il t'en fout quoi? Aïna, come back! Aïna, come back! Aïna, come back! Lakini kama unapia mimi kwenye tanuru. Kasi hana pia pasta. Pia kwa nini Simba pasta ni maemie pia. No muni kila TikTok mambo umtakanyari. Mama sasa maemie baito. Ni mimi Simba pasta nenda na ma translator. Na hiki ndio kwa nini amaniacha ma pasta. Pasta translator. A translator aje ndio ilanzeo si a pasta. Lakini ilango huku haimo toka. Okay. Ke nenda tifanye ti ma pasta. Kwa unye na preachu kamba liolela. Na kisaini. Na kisungu. Kisaini. Kisaini. Nibu wa mbabao kena. Kisaini. Mika kisungu. Sawa. Kwa uka nisakai kaku. Kwa siyondo nga yu kwa timite. Nondo yu wende neza. Lese before kwa mwondo maya ima sako. Ngoni. Church. Kumbafu dunene. Eso no mawe basta. Dime na meata we. No ndini kanio na ndeto. Uga tumio is Mateo, Mateo mini tatu. Church, kanisa. Church, kanisa. My name is Pastor Kioko. Jina langu ni Pastor Kioko. I am blessed. Mimi mbarikiwa. When I was living in the United States of America, nilipokuwa ninaishi United States of America, God blessed me. Mungu akanibariki. But let me tell you one thing. Lakini wacha nikuambie jambo moja. I used to be very poor. Alikuwa masikini. I love you. Dai kendo. Hai modelele. Ako sa maisha. Mondo mocheke, mode mbinoende. Rombe lewa, lakini bado ukona maizboya mwitu mwanake kanisani. Ni tofauti sana na maizboya mwitu hili eto mdaktari, tofauti sana. No, we are some of and brown skin. We moito. And brown skin. Look at us, Bua. Brown skin. What do you want? See you. Hello, Yami. Hello, Penny. You can go to talk as you. I can't go near the Mondoeka. One year, if I find a town as in the Mondoeka. One day, where no Benda? No Benda. Denied by you and I will clear. Go on, Wendy. Nambesa. Hai. Kamu kan ya, kamu mau muka kayak bakat tuh dinas ya, mono. Kona, kono tuh we, mau kono yang mono special. Teka mau eu panu itu sih akhirnya tau mealangi. Kita lewat ni emang ayam lewat orang kainnya. Kau kayak kamu dah kuat. Karena aku kabit. Karena aku kabit. Tiba-tiba misal ni. Pasti aku nama itu. Ukwenda ikalataku, mutune mugambu kukwenda ubolewa. Ayambi yomu target, uko kanisani leo. Umetafuta Bwana miaka saba umekosa. Na kuambia siku yako ni leo. Wewe ni mwana dada, umeketi kanisani. Na kuambia uje kwa Bwana, niweze kukuombea. Uje kwa Bwana, uje kwa Bwana.
Uje kwa Bwana. Umevaa nguo ya white. Njoo kwa Bwana. Njoo kwa Bwana. Amen. Akwenda mpaka baano ndo imorembo. Kuja kwa Bwana. Mando marashi be madati. Isili, nana isili. Leo marashi. Gine ndeshwa. Aru. Balunge the state house. Focus. Aya, ndioka. Ndioka? Eh. Vitu waka tawe mrembo? Sioka yu? Sipi kalataku? Tukazi yi yabamu na waka wana bae maana. Pagine na wambena, yu barashi bau mawa. Aya, baile taone kawo. Kawo. Esu ne tiangas. Kanisa, kuna mwanadada hapa, umekuwa ukitafuta Bwana kwa miaka mingi, ukakosa. Njoo kwa Bwana nikuombee. Njoo kwa Bwana, naomba uketi. Mungu yuko kila mahali, atakuponya. Nena ina mabasta. Aya, waise be different handbag na chao? Na mubuko. Kene chao? Uone mubuko. What? Oh, the zone is the acquitted, but I have one way. You do not have one, but you have whoever. What's about it, do they? Babebas. Natasha, my cosa. Sweater. But you look at my way, we have a babble, and you begin on Rembo, Caro, my coffee, my name, my coffee, that people party. Come on, look on the main. People. You know, I'm in here, Nimeelewa. How my badass nigga. I have a bullet in my head. I have a chopper in my car. Nimeelewa nye. Na kwa miyo ishi mone na reggae. Do you know a reggae na yonu ume master? Aha. Nini wawadi ume maka kukacha. Bije wina reggae ngoni. Kwa hivyo ya MC? Ini MC. Aha. Alright, alright. Tukuna watu wa reggae dani ya nyuma. Pulo. Pulo. This is a reggae concert. Mr. DJ. Tuende kazi. Pulo. Pulo the rasta people in the building. Mr. DJ. From the Pulo. Pulo. Ingoma inaende ya mademu wate wana jilipia drinks hapa. Tunawatambua. Mr. DJ. Pulo. Pulo. Kama unajome bleach, hii message ni yako. Black Lives Matter. DJ! Mata kwacha. Asanteni sana, Mungu wabariki, tuonane siku nyingine. Wapi kelele chimukizi!